Ninajua sijateua wakuu wa mikoa, madisi na wakurugenzi. Nimefanya kwa makusudi ili niendelee kuwachambua vizuri ni wanani wanaotosha na wanani hawatoshi. Kwa hiyo kutosha kwao ni lazima wajipange ni namna gani watatatua kero za wananchi. Unapopewa uongozi wowote, ujue wewe ni mwakilishi wa watu hasa walio wanyonge katika kutatuliwa shida zao. Lakini angalau mheshimiwa nani huyu? Makonda, umeshajihakikishia kwamba angalau utakuwemo. Lakini na wewe sasa usiende kwenda kulala. Kaendelee kufanya hizo juhudi. Nimekuja mbele yenu kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais niwatangazie majina ya wateule katika nafasi ya ukuu wa mkoa. Naomba ni sasa niwape orodha kamili kama alivyofanya Mheshimiwa Rais katika uteuzi wake wa leo. Arusha, Daud Felix Tibenda. Dar es Salaam, Paul Makonda. Dodoma, Jordan Mungire Rugimbana. Niwaombe viongozi wenzangu tulio katika awamu ya tano, kila mmoja ajipange na ajitume namna gani atakuwa mbele katika kutatua shida za wananchi. Na hiyo ndio thawabu ya pekee kwa Mwenyezi Mungu kwa kazi yake tutakapokuwa tunaifanya hapa duniani.